Naitwa Mnaisa Tindelelilo. Nina umri wa miaka 14. Ninasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Songosongo. Leo ni siku kubwa kwetu. Kwani kampuni ya CPTDC inakuja kuchangia shule yetu. Wanafunzi wengi wamekuja kupokea misaada mbalimbali ikiwa ni pamoja na vitabu. Vifaa vya michezo na vifaa vingine vya ujenzi wa madarasa yetu. Na sio tu wamesaidia shule yetu, bali pia wamesaidia kijiji chetu kupata gari la kubebea wagonjwa na miundombinu ya maji safi kwenye kisiwa chetu. CPTDC inawafahamu vizuri kwa sababu kwa sasa kaka yangu Haji Naoda anafanya kazi nao na kila wakati ananishirikisha uzoefu mpya mimi na familia yetu. Hiki ni kisiwa cha Songosongo, ni mahali ambapo nilizaliwa na kukulia. Nilihitimu elimu ya chuo kikuu cha Dodoma mwaka jana. Kisha nikarudi nyumbani kutafuta fursa za ajira. Kwa bahati nzuri kampuni ya CPTDC ilikuwa inazindua mradi wa kujenga kituo cha kujazia gesi asilia kutoka kijiji cha Songosongo. Ndipo niliamua kwenda kwenye kampuni kwa ajili ya kufanyiwa usahili. Kwa kuwa nilikuwa na shahada katika usimamizi wa biashara, kampuni iliniajili na kuniteua kama mratibu wa mradi. Majukumu yangu katika mradi ya kila siku ni pamoja na kuratibu masuala mipango ya mradi kwa jamii, wateja wa mradi, wafanyakazi, kuratibu masuala yanayohusu serikali ya kijiji na kazi zingine za kampuni. Nikiwa hapa kazini natumia ujuzi wangu wote nilioupata kutoka chuo kikuu. Najua ninakuwa kadri siku zinavyokwenda mbele. Kila wakati ninashukuru sana CPTDC kwa uwepo wake hapa kisiwani. Isingekuwepo ingekuwa ngumu kwangu kupata ajira nzuri na kuisaidia familia yangu. Pia vijana wengi kutoka kisiwani hapa wangekosa ajira. Sasa hivi, sio kwamba nina kazi tu yenye thamani, bali pia ninajua ninafanya kitu muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yangu. Baada ya kufikishwa Dar es Salaam, gesi asilia hutumika kuzalisha umeme badala ya mafuta mazito ambayo ilikuwa nishati kuu ya kuelekea Tanzania viwanda. Naamini pia siku moja nchi jirani kama Kenya zitatumia gesi asilia kutoka kisiwa cha Songosongo. Kisiwa changu, mji wangu.